Hapa ni ngoma ya UDA. Musitakanye na mtu. Hapa hakuna hapa doa doa. Hapa ni 100%. Kiambu ni 100%. Ukisikia mtu anaongea mambo yingine ni yule ambaye akuja hapa mashinani. Sasa wewe ongea na watu ukiwa hapa ulize. Hakuna hata mmoja sisi tunaonanga. Watu wanaonaga huku kwa TV, wale wamepewa pesa waende mkutano na pesa lazima watu wakule. Lakini hapa mashinani ukikuja hakuna hata mmoja. Hapa Kiambu ni 100% UDA na sisi wote tuko nyuma ya Mheshimiwa Deputy President wetu na Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Weta. Hii ni watu wenu 100%. Na mimi kama ambaye nagombea kiti ya governor wa Kiambu bado, mimi naambia watu wetu wa Kiambu bado baba yao wako strong. Bado ile maono nilikuwa nayo, bado niko nayo. Na nitakuwa kwa Debe watu wasiwe na wasiwasi. Wale wanasema sitakuwa kwa Debe ni wale hapana jua details vile zinaendelea. Wanasoma kwa radio na TV na kameme. Mimi ndio niko na details, nitakuwa kwa Debe. Mimi naambia wakae chonjo na mimi najua tutaingia bila wasiwasi. Na tiketi ya hasla ya UDA.